مجنون وابنه مليون. Okay, to my amazing people, my name is Zed Godhiambo and I am a freelancer journalist from Nairobi, Kenya. Meanwhile, guys, kunaye ajali ambayo imepata kufanyika maeneo za Lwandeti ama maeneo za Kakamega. Na hiyo ajali imehusisha gari la kubeba mafuta ambayo ilipata kugongana na gari jingine ambayo ilikuwa imebeba wasafiri ambao walikuwa wametoka maeneo za kanisani. According to the viewers ambao walikuwa pale, guys, kila mtu alikuwa anaongea, kila mtu alikuwa anafanya shughuli zake. Meanwhile, guys, there is this kind of behavior ambayo nimehisi kwamba ningetaka sana nizungumzie. Unapoona hiyo video ambayo inacheza hapa, kuna watu ambao wamekuja hapa, sana sana ni watu ni wana bodaboda ambao wamekuja hapa kujizolea mafuta, ambayo kwa kweli mnajua it is a risky, kwa sababu we have seen people losing life because of this kind of behavior. Kila mara gari ambayo is maeneo za yani accident kama hizi, wakati ambapo gari zinapata accident kama hizi, mara nyingi watu wanakatazwa wasifike maeneo pale kwa sababu ya safety yao. Meanwhile, guys, unapoona hapa kila mtu anaenda pale kujizolea mafuta, sana sana ni watu wa bodaboda wamekaa hapa, na pia ni kuna wale watu pia wanakuja na vibuyu kuchukua mafuta, yani kujizolea mafuta. Unaona watu hapa wanajizolea mafuta, which is not good, guys. Ningependa kuomba sana, na bado ningeomba wale watu ambao wanafanya tabia kama hizi za kuenda maeneo ambapo accident kama hizi zimefanyika, this is just risking life and this one should be a caution, because watu wanapoenda maeneo kama haya hatujui moto inaweza tokea, kwa sababu tumeona mara nyingi, mnakumbuka ya maeneo za Sinai, mnakumbuka kila mahali, mmekumbuka ile hizi mambo tumekuwa tukiziona. Meanwhile, guys, mnaona venye watu wamejaa ukumi, yani watu wamejaa wengi sana, which is now this is a risky. I want to caution Kenya na niwaambie kwa sababu yani niwaambie haya, this is not the right way to do things, kwa sababu hii ni kutahatarisha maisha yao hao wenyewe. Meanwhile, guys, thank you for watching this. My name is Zed Godhiambo and I am a freelancer journalist. Meanwhile, guys, take caution and always be safe.